Bunge wa Nakuru ya Mashariki Mheshimiwa David Gikaria ametiwa mbaroni. Karibu ni kufahamisha leo jiri. Jina langu ni Charles Kangwana. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Nakurai wapo hauja subscribe kwenye mtandao huu wa YouTube uweze kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu. Mbunge wa Nakuru Mashariki ambaye ni David Gikaria ametiwa mbaroni. Kulingana na ripoti kutoka kwa kamanda polisi kwenye kaunti ya Nakuru ambaye ni Peter Mwanzo, amesema kuwa mbunge huyo ametiwa mbaroni baada ya ugomvi ulioshuhudiwa kwenye kituo kimoja kaunti hiyo ya Nakuru. Gikaria hivi sasa alikuwa bado anasaka kiti cha ubunge katika eneo bunge hilo la Nakuru ya Mashariki kupitia tiketi ya UDA, huko wapinzani wake wakiwa kama David Manyara, vile vile Benson Mwangi na Joy Kariuki baadhi ya wengine. Hii ni Kangwana Media na mimi ni Charles Kangwana. Tuzidi kuendelea kukupasha leo jiri moja kwa moja. Iwapo hujia subscribe, na kurai uweze kusubscribe leo mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kamili.